Kenya kwanza. Tunafikia. President wetu ni nani? William Samoei Ruto. Hakuna mtu anampiga huyo. Na tunaambia kijana wetu ambaye ni mwenye anatuwakilisha kule national, Mr. Musunji ya Mudavadi, ya kwamba tunataka siku ya tarehe 9 tunataka mpendeleo yetu ambao wamesema ya bottom up ianzie Shiru. Ianzie wapi? Ianzie wapi? Yule mtu atajua ya kwamba siasa iko namna gani. Sisi tunataka tubebe Musunji ya juu. Tunataka tubebe Musunji kwa kumpatia maskari wenye watamlinda. Na maskari wenye watalinda Musunji ni watu wa ANC. Munasikia vizuri? Watu wa ANC wote mjiandikishe na tutoke asubuhi twende tupigie Musunji. Tunajua tukipigia Ruto kura tutapigia Musunji. Tumeona hiyo. Musunji wapi? Ruto wapi? Alafu ANC wote kutoka chini wapi? Tunataka wote. Musunji amefungua, sasa watu wote wakuje, akina Dagala, akina Butiko, akina wote wakuje sasa waanze kazi. Asante kwa Musunji kufungua mlango. Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.